Piensa por ti. Ahí está Mike. Aquí sí, Mike. Esa muchacha que se llama. Es cosa. Voy a. ¿Dile cuál? Ahí digo, ¿qué es lo que estoy diciendo? ¿Qué es lo que estoy diciendo? ¿Qué es lo que estoy Okay, I'm going to say it now.
nyama wana mayani. Atinao anakula na alikuwa achekani na mtu. Yaani utamwona kwanza siku ya jioni ujiona hakuna siku kama anacheka. Mambo yao inachoa hivi. Okay, uliweza uliweza kuleta magari. Na? Yaani kwa nini sasa maji?
Voilà, c'est fini. Ok, ça sera. Afin de vous bénir, qui vous laissez, story, sur la traite de votre travail. Ça sera pour vous dire, mon ami, vous pouvez vous dire, vous pouvez vous dire, vous pouvez vous dire, vous pouvez no, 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 para que me pongan en la cara, me van a pegar un poquito en la cara.
Maske, alafu na mbele niambia. Kwa sababu wewe pia wewe ndio usitegera. Kwa nini tupate kile? Na tutaende na kazi. Kwa nini wewe usipende kama unaenda na unapata kushinda? Na tunahangaika hangaika usiku ulali. Usiku unahangaika pia ulali. Unateremka chini. Usiku ndio tunalala na sio tunatoka kwa usiku na kwa kabichi. Na nimesha kuonaje? Na sisi kwa sababu wewe ni mpaka na atleast mahali pata upepo ili niache kuangaika. Lakini sipati. Mimi na bwana Yesu. Ni uko na nani kuna bwana na wao. Na? Na okay. Asa na kitu niambia kuna marafiki wa huko kusema hivyo. Kama ndio kwa sababu hii. Kwa hiyo hapa hicho kitu kuja kwa kuuliza kwa nini ulikuja huko. Mimi nilikuwa na marafiki wa mimi. Wawezi kita. Leo kufina kade. Ano kipeto na kama unapigwa na kuhu. Mwata. Kutara kufina kama unapigwa na kuhu. Kuhu. Ano wawezi kita. Ok. Ama rafiki na wajua. Kwa mbina kia sisi. Na wajua. Kwa wakua kumine. Sasa
ni nani. Na mimi pia atakuja kwa sema kwa kwake. Na kwa kwanza ila hiyo kiwa tani. Ukishikwa njua mbe. Ukishikwa kile mtu. Wengine, sio mbe. Na mbe. Yubi. Kijana njua. Nani? Ha? Oh, oh, jina kami. Kuna wasaidia. Wana sifiri. Kuna mewa kika kwa Yesu tafta Mungu sana. Tumelewa nani? Hii nasema tunye kukusaidia. Hei mwagina? Toja, sida raka. Wale wanaume ni nani? Bati jo. Wale mnakaga hapo mashasi, sinyi mnajua kwa watu nakaji.
Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Mungu na baba yenu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie ndugu usiogope. Hii ni shule. Watu wengine wataifanya hiyo na ugopa watakimbia. No. Must you know. Lazima ujue kitu. Sisi sawa. Hata kama nalalaga usiku kucha nikikombea na wewe mwenyewe. Kuna somo nilikuwa nalikuta this week. Nikasema kuna kitu kubwa isiyo kwa kwa tupe. Atua. Bwana asifiwe. Kwa Yesu. Umemaliza. Okay, sasa ulikuwa unapewa ili iweje? Wewe unajua kuna mipango gani? Unajua kuna mipango gani? Amen.
Yeah.
akaniambia kile siku tulete nini. Shaka nikaenda shule nikaona vizuri kule kitu nikafanya mtihani. Baada ya baba kuambia ukaona vizuri. Sasa nilikuwa nafanya mtihani nikamaliza nikafanya tena ile mtihani jana ambapo sikufanya. Nilipomaliza mtihani kwa nilienda nilimaliza mtihani Thursday. Tuesday nikafika Saturday naenda Dar es Salaam. Sasa Dar es Salaam tulikuwa naenda kwa mdada mwingine tu nilikuwa nimjua. Sasa nilipokuwa naenda kwa dada nilipatana hapo na kijana mmoja alikuwa ananipenda. Acha na kijana sasa nataka kutoka kwenye focus yetu. Ulikutana ulijeje huko? Nilipokuja kuja kwenye shule sasa ndio nimeingia kwa mzuri. Kalala usiku nikaota shesheke na mwenyewe alikuja. Naniambia naomba ushirikiane na mama. Kabla hujakuja huko kuna vile ulinijia. Sasa bado tujua kweli. Kuna uliniambia baada ya hiyo huyo mambo ya sijui mwani nani sorry macho na nini, kuna vile uliniambia kwamba ulitokewa na mimi. Hiyo ungesema kabla hujakuja Kenya. Ulikuwa tezeti. Unaeleza baada ya kule Tanzania. Nimeshika. Aniambia naomba ushirikiano na wewe. Aniambia ushirikiano na nani? Aniambia naomba tutoe marafiki. Kwanza kaniambia unamjua Meri. Aniambia ndiye rafiki yangu wa shule. Aniambia unamjua vizuri. Aniambia kwamba kwa nini nikaambia nishushe. Shushe mzazi, baba au mzazi, nikaambia mzazi. Sasa najua kama mshauri. Huko ndio kama mshukufu. Kwa nini? Yeye ndio kwa vile ni shule ya dini. Okay. Na wakati tulikuwa tunasema na dini baba. Ndio shule tulikuwa marafiki. Okay. Sasa wewe niambie kwa sababu shule ya kwa. Unafanya nini ndio inaanguka? Nilichukua ile upendo. Nachukua na hiyo kama
anaendelea. Ambao kuna venye unaifunga au kunachukua hiyo pete na kunyanyua kisha pete na hiyo gari na na ulipata habari kuna watu waliua wameumia wakakufa yugeni na kuna jini nake akeni sasa alafu swali mimi nakuuliza ni rahisi tu nzuri ulisema umewahi kutuma ukaja paka ulitumaje na walinijuaje Nikajaribu kumgusa hivi nasikia moto.
kubali kuja tena nje. Tulikuja asubuhi kama saa 10. Eti, leo mwana life.
Eh, mama Rabi, uliombea kipato. Sasa walikuwa nalala kwenye banda, walikuwa na pesa. Kitu ulofunga ikakuwaje? Nini kilifanyika baada ya kufunga? Si walisinzia. Walikuwa nalala? Kala kwa kanyi hivi. Ulikuwa tutuwa vili utukimili? Kala kukambua. Siyo Friday. Ndofunga na kisha. Ndofunga na kisha. Ndofunga na Yeah.
afili ni mpake utatu wapate pesa. Sasa ndio hiyo ilikuwa ni Saturday, ilikuwa ni Saturday hiyo Sunday na Monday. Kwenye Tuesday Wednesday apewe pesa. Sasa. Okay. Bwana sasa sasa. Hizo pesa kisipata hana kakwe tutasiona hizo pesa. Hauta sima pesa lakini atachukua hiyo kambariki ya rabia lopema. Masemi nabadilisha pesa hiyo ni pesa ya Kenya na ikene kwa rupe kubariki. Kwa hivyo kita kumatu wa mua. Lakini hiyo mwenye atachukua hiyo pesa. Baadaye kija kwa kaleo takutaka ni karatasi. Eti kwa hivyo. Mwelewa kitu sasa?
Unajua kama Mungu amekusudia hivi. Ndio mchana wa kufasiri na mwambie ni ukweli. Unajua kuna zingine tabia watu wana wale mchezo. Mimi kama ni kuwindwa nimewindwa baya. Hata wala bado wachaji ni wadogo sana. Si kweli? Nimewindwa. Eh? Sasa bibi alikuuliza kwa nini wewe ni mbele. Wewe sio kuna gaita unapata kwa kombe. Kuna siku moja kabla nilikuja siku ile kutoka wapi? Kutoka. Sikio tena kwa kazi. Eh? Hata chakula kula kama nilika, hata vituko yale. Sasa mimi nilikuwa nimechoka nikasema nianze kutembea tu kule chakula. Mkinu na baba mwalimu pende kumjombea. Bwana sijiwe. Na siwi kwa sababu kile kinachojua kwa sasa. Ni kwa sababu kile kile ni future. Kuna kitu kipo Mungu anataka na kijua. Bwana sifiwe. Mimi nitakuja kukufahamu mpaka wapi? Wechi. Mhm. Ni kwa nini? Ni kwa nini wangu wangu kuzungumzia? Eh? Anazungumzia leo. Eh? Anazungumzia. Eh. Na kama hujaokoka usitoke kwa hii mambo hujaokoka. Please. Kama ungalitaka mambo kama hujaokoka. Utoke ndio hujaokoka. Nani watu ni wakwetu, si ni wakwenu na watu wengine hapa. Wewe hicho bwana sifa zako. Wengine kwa wakati tumesema pasta tutengeneza mchezo huko. Lakini nashukuru wewe kwa mama wetu sisi hapa kwa. Na mmoja wewe bwana sana. Kumbe hata wakati tena mara ngapi nilikusikia sana. Sasa baraka itajika mambo mazito. Sina kuka kusema. Tuko sasa kwenye jeshi wetu lakini next time tutaenda tena nyingine. Ni kweli vizuri, eh? Sina ndio kwa bei. Mimi nikiombea huwa nafikiri ile inafanyika. Nitaombea kwa nani? Hebu baada ya kufa tu. Ndio sasa tuweze. Ndio kwa kwa. Okay, niambia pesa. Thank you.
acha nenda hiyo maswali sasa. Si sawa. Kuna kila leo. Kuna kila juza. Kwanza si kuna juza kitu. Amen. Maisha. Umeingia kwa Yesu na mtepo mzani. Maigua. He? Nimeongeza kwa sababu ni mchanga. Ndiyaka mwenye. Mwenye ya mungu sana. Kwanza si kiyo. Ok. Yes, mwenye ukuna. Nasema unasikia ufuna. Inakuja mpaka kwa yoro. Na kukuna kumi nanti. Sika kuna yoro. Siku mwiyo bibia mpani kwenye. Jale. Siku tumi yoro simu. Yoro simu kukachukua yoro simu ngeleweza kuwa yoro. Simu yangu? Simu. Simu. Oo. Nakiweza kuwa yoro. Alafu. Sando. Nakuwa yoro nikipotea kwa warufu ya. Kasirika, hiyo sikuwa ni kasirika. Nilebea mtu wangu kwa mbei kwa sita, nasikia ufenda. Mbela kuhuka mamu. Sikuwa ujua kufata kwa mbei kwa mbei kwa sana uka kuja. Uka kwa mbei sisi vizuri. Na sita kuhuja sana kwa chuka chini. Nikawa na lakisha ite chakula mkule. Mana kina taka kule ya lakini wa shumiki. Mana misha kuhuja shita na takuli jari. Wanaesa sifiri. Hei, hei, mbei, hei, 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 Bueno, esa es la especie.
unacheka ni kama unafurahia. Ndio mashangaa, unataka sikia nani? Sasa sikia, Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo alikuwa ameniambia alikuwa amefurahia hiyo hali huko. Yule naye alikuwa amefurahia, kwa sababu hiyo. Na alikuwa ameshapata mpaka mchumba alikuwa anaitwa Jeff, anangojea mmoja. Kwa sababu kuna pia salamu atoe kitabu
tunatoka nje. Yaani kama hata watoto wakati tunatoka wapeleke shule, toko inakuwa ni furaha. Baba.
Sasa ugarimu, tuliko tunapiga story lakini mimi sikuwa napiga story, wao ndio walikuwa wanapiga. Na mimi pia na story na hiyo kishisha. Baita mwenye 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 kwa mbona mjiwe nisema hiyo. Mimi nani? Nasema ni baba ya mjiwe. Mbona mjiwe nisema kwa mbiwe ya mpasti mbiwe. Merenga nambia mwenye kwa nini mjiwe nisema kwa nini mjiwe nisema kwa mbiwe. Nasema meogopa. Ata ugopa nye Kwa hivyo, si unaona ukiokoka natakiwa useme kitu ya kweli, sindio?
kumaanisha ukikosa kusema there is something wrong ambayo labda iko chini ya maji ambayo tuwezi tukaielewa, si ni kweli? Jamani, Bwana sijui nasikia babake na huyu nyanya ambaye ndio anatokea kwa sasa. Yule nyanya alikuwa mchana, sasa alimkabidhi babake kitu, akakataa mara ya kwanza, si ndivyo? Mara pia akakabidhi chupa, akamwambia chupa akataka ichilie pale ambapo iko hapo mpaka leo. Alafu akapaka kutoka nabii koroni kikufa uichinje mwenyewe, usiruhusu mimea ichinje. Na akamwambia ukishaichinja hiyo chupa nitakwenda kumpa kusaidia, si ndio? Na ukaniambia kitu moja kwamba hiyo kondoo babako hakuichinja, hakutimiza ile masharti, aliacha kwa gazeta, labda pengine kwa sababu alikuja kuokoka kitu mpaka ikiwa inatoka, haikuwa ameshakuokoka tayari. Eh, wakati kule mesege mulizi kai kondo nataka babako akuje hiyo chupa bali iko tu hapa. Zungumona mali shida ili anzia moja, shida ili anzia. Kwa hivyo, huko rombo inaonekana kuna mtandao fulani wa shetani ambapo una nguvu kubwa pasipo watu kujua. Kwa mfano tikaje kama baba yake kuna mahusiano, mama yake mzazi, baba yake kuna mahusiano, ana mchao, anampatia mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ameelewa vile anaambiwa na hakufanya. Na baada ya kuokoka sijui, maana hata baba yake alikuwa tajiri huko. Mimi nalikwenda baba yake alikuwa tajiri huko. Kwa nini? Ni ya kusiyalita na nani? Na tina, nisikute hata
usiwaipata mtu hapo. Sawa sawa. Siko pale ndio ngine ni kuna confession kwa ila ila nitaka mimi sikenda kile nimekuwa nikasikia siku nyingi. Amen. Eh? Kuna siku mbele niambia huyu hata mtokelea machozi ya kwamba atakula pesa sana. Tata. Na kwa nini kwambia? Yaani hata kulilia atakula machozi na mimi hapa toka. Usimwone huruma. Kabla tukiri tukuja siku ya pili, asubuhi tunataka kufanya tunataka kuleta sadaka. Hata kama amebeba pesa na gunia acha aende. Si ni sawa? Eh? Nani kwa mwili. Kwa takufa kufanya hilo, takusikia, sikia.
Hivi nitakujua utakufanya. Ama unaonaje? Maana ukiti mtu atakwambia mwache hiyo huyu mtakufanya. Hivi mtu atakufanya. Papá, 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 papá
kwenye jesu kwenye kuchukua watoto wa wakaka ya likuwa frimasoni ile kubwa hata ajikuwa hapa hawa jodia na jodia na wakia sabu wakachua ni vizuri mwabe kuna pata na hapa wakitika na wakachua tulipokuwa tukimwambia aliamuka kwa huyu ya kwenye akamuka hapa alikuwa muka akasema ni uwele tukwa mwabe kwa nikasema nataka nikufi akasema ameota ameoneshwa babake amekufa na mamake amepeleka jeneza na si alikufa kwenye hizo connection nazijua bwana sijui watu wengi hapa wamefunguliwa lakini alafu kitu kibaya tu kile kinawakoseaga sana Mungu anakasirika na mimi mkifunguliwa bali ushuhuda ni mbaya sana angalieni pasta wenu alipona ugonjwa ule ukimwi anazungumza kama ana kizuri ndio Mungu analinda mpaka leo unafikiri je basi zungumzie hapo sio ungepita na mimi jamani si ni kweli bwana sijui ukiombea muujiza wewe ufanikiwe upate pesa sio useme pesa ile kuna pesa mbili kuna vitu vingi tunaombea sana tu kwenye madhabahu lakini utasema mtu mmoja akisema na mimi nasema kuanzia leo kama utatoa ushuhuda kile Mungu alikupatia akichukue watu kutoa ushuhuda kuanzia sasa Bwana sijui kwa sababu watu wengine watakuonaje hawa wamenipa pesa tuko tayari kuzungumza na nikasema sasa nataka waongee kwanza mpaka nipime roho yao sio muona kile kilifanyika Bwana sijui nikataka kwanza ni waombe kwanza ni yaone kikachofanyika. But because I want to confirm from them. Is it true? Are you English? Yeah. Huh? Are you sure? I can speak with you in English. Yes. No, no, no. Okay, speak. When you go to the Puglia Bago Bale, you have the same attacks. You say that quick. So, what? Yeah. Tell them what I'm going to do. I'm going to do it. Ulituma kufanya nini? Kwa nini wewe bibi unampenda sana wewe bwana? Kwa nini? Ili achie kazi kinachukua. Eh. Sasa atakuja tu ataiachiani ama tutaenda kwa mimi nikupa. Sasa mimi kamuu bwana. Oh. Sasa kwa nini kushangaa nikana? Hangu niambie kazi kufanya kama hivi. Umechoka? Sio kweli. Ya ndio nasi. Sasa hivi leo unaelewa kwenye jiji. Kwa nini msika? Eh? Msika. Kwa nini watu wengi wanaopigwa na wewe ndani mkuu? Okay, ana kuuliza kuna kuja kutoka. Oh, yeye anapofunga kidogo. Alisha kuja kwa dokta. Alikuwa kufi. Mwesiga.
Mbona kidogo macho sana? Amina. Sasa kweli hapa tuka kidogo lakini kitu niliona mara kama muujiza. Nilienda nyumbani sikutoa taarifa yoyote. Sasa niliopita sasa nilikuwa nyumbani. Kweli nikawa kuna mzee mmoja tulikuwa tunawasiliana naye akawa amekuja nyumbani kwangu kutembelea. Nitembelea akaniambia twende kwa bwana. Ya kuna shida. Wacha niweke mafuta hapa dukani tuende. Kweli tukatoka na mzee vizuri kuelekea kwake. Tena tunaenda kistaarabu kabisa. Mzee yuko mbele mimi niko nyuma. Tunaenda tu vizuri dakika moja kwenda tukavuka kama mtu kidogo tu. Barabara ni nzuri kabisa. Hakuna mahali kuna bugs wala nini. Dakika kidogo mzee yuko mbele kama dakika 5 kama hatua 10 mbele. Nampata tu ni. Dakika kidogo tunajikuta nimeanguka kwa mto. Bila yani kibayo. Yani naenda tu pole pole lakini barabara ni pana vizuri mto iko mbali kidogo lakini dakika kidogo tu najipata nimeanguka kule kwa mto. Na nimeshika pikipiki vile vile. Sijapata mpaka sasa hivi dakika ijapona vizuri maana nilipata kama bado sisikii vizuri. Nikajiuliza kwani nimeanguka hapa. Nikatafakari nikafikiria nikashindwa nikakosa jibu. Nikatoa pikipiki pale kwa mto. Nikaendelea paka nyumbani kwa mzee. Kufika nyumbani kwa mzee, mzee wewe fanya hivyo. Wazee pikipiki yangu ibaki hapa kwangu, hebu twende nirudishe nyumbani. Mzee akanirudisha nyumbani na pikipiki yake. Kufika nyumbani, nasikia sasa dakika kweli kabisa inaniuma kunyumba. Nikamwambia mke wangu hapa kweli, nimeanguka sehemu fulani alafu sijui nikakukaje na nimeangukia kwa mto ndani. Akaniambia hey, kwa mto, nikamwambia kwa mto yake, kwa mto kabisa. Alafu sikuanguka. Nilisimama na pikipiki hivyo hivyo huko ndani kwa mto. Nikageuka kwa kile nilikuwa nakuja nayo. Nikateremka ile mto mpaka nikaenda kupata njia ya kutokea. Kufika sasa nikamwambia sasa nasikia nipumzike kidogo hapa kitanda. Nikalala kulala nashindwa kuamka. Mgongo inauma kuuma. Yaani siwezi kuamka hata nikae mpaka niinuliwe nikae. Nikashindwa kufanya naye. Sasa nipo hospitali. Lakini nikasema sasa mimi sitaenda hospitali. Bora nimeanguka kidizaini zaidi. Nikasema bana, yaani nikashindwa kuelewa kabisa kabisa. Nikasema bora naumwa hivi. Kwanza nashindwa bana niinue mgongo nikae. Sasa nikashindwa yule tena alipigia simu ndugu yangu vipi? Kwani umesikia? Nikaenda kumwona kale kaniambia kwamba nilikuwa nafikiria nikaomba kidogo kumbe sio kidogo. Yaani kesho yake ndo kabisa sisi amka pii. Pada nilinunua nisimame sasa kutembea naweza tembea vizuri na nikaze kama mwanaume mwenye kifua lakini nasikia maumivu kali kweli kweli. Kweli nikashindwa kumbe sasa mdogo wangu sasa ameipa picha vizuri. Asante, Mungu akubariki sana. Sielewa. Bwana asifiwe. Wakombolewa sikombolewa hapo. Unaona kuna kitu moja mimi naongea cha ajabu sana. Kweli. Wakati au yeye anafunguliwa ndio yeye anafanyaje? Anaumia. Sasa kwa hiyo umejoi kanisa kabla hujafika hapo. Hiyo ndio tumemaliza nguvu. Bwana asifiwe. Tuachie hapo. Si tutawahoji siku nyingine. Kuna mengi ambayo sijaamuzi. Sijasema mwenye kuna tukibie. Bwana asifiwe. Tunapenda Mungu awasaidie. Eh? Na kwa nini niambia? Kwa takuwa yeye ndio yeye akasiriki. Ndio babaji akasiriki atoke katika mpango wa Mungu ndio waweze kumshirikia. Shetani akitaka kukukukuku. Anaanza sababu shetani bibi yako kutukana kwa wewe. Alafu wewe ukiriact ndio anakunyang'a na kuingia. Tunaelewana? Ndio maana naona ni vizuri kuwa na roho takatifu any time. Hata mtu akikutukana unakuwa very humble. Na shetani anakosa nafasi ya kumshirikia. Asante mama. Amen. Bibi nasikia kiu. Eh? Nataka maisha yangu yaje. Nataka maisha yangu yaje. Nai. Okay. Ulisema hata ukimwambia anachukua alichukua vitu zake na kaenda. Wewe ulisema nikuletea pesa. Eh? Dawa mechukua ya kukuja tena. Na kukuja ya
Sí, no.
Yo le digo, ¿verdad?